Ni kwamba wakazi wa eneo la Ganze kaunti ya Kilifi wanaomba msaada wa kujimarisha kiuchumi ili waweze kukomesha ukataji wa miti na kuchoma makaa. Wakazi hao wameeleza kuwa hali mbovu ya uchumi na gharama ya maisha na kutokuwa na kipato mbadala kimechangia wao kuingilia na kukata miti kwenye msitu wa eneo hilo. Ndio hali eneo la Ganze kaunti ya Kilifi. Wakazi wanaomba msaada wa kujiimarisha kiuchumi ili waweze kukomesha ukataji wa miti na kuchoma makaa. Imewalazimisha kuchimba visiki ili kuendeleza biashara yao ya makaa, hali inachangia ardhi yao kusalia kavu na kame. Haya yote yamechangiwa na hali mbovu ya uchumi na gharama ya maisha kupanda. Hiyo namna basi, hiyo ndio ni ngumu kabisa. Namna hatuna cha kufanya huku, hakuna kazi nyingine ya kufanya huku. Huku kwetu basi hakuna kabisa ya kufanya, hata tukiangalia hivi. Basi tukaacha hiyo, tunakufa na njaa, tunakufa na njaa. Hiyo hauwezi kusema urongo, lakini ungetoa njia nyingine ambayo tunaweza kufaika na sisi hata tukaendelea na hiyo, basi ingekuwa vizuri sana. Kwa hivyo mtuangalie na mambo mengine, tuachane na hii kazi ya kuchimba. Wakiongozwa na Kenga Kombe kutoka kijiji cha Fudumulo, sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa na pia mashirika ya msaada kuingilia kati ili waweze kupata ajira na kukomesha shughuli hiyo. Kombe ambaye ni mzazi wa watoto saba aliongeza kuwa baa la njaa linaloshuhudiwa eneo hilo limechangiwa na uharibifu wa misitu ambao umefanya eneo hilo kukosa mvua kwa miaka 4 mfululizo. Kulingana na Kombe, kazi ya kuchimba visiki ili vitoshe kuchoma makaa sio rahisi, na mchukua siku 30 kumwezesha kufikia kiwango cha kujaza magunia matatu ya makaa. Hal kadhalika, madalali pia nao wamechangia bei ya makaa kuwa chini. Kule vijijini na gunia moja kulingana na Kombe linauzwa kwa shilingi 400, bei ambayo ni ya chini mno ukilinganisha na makaa haya yanayouziwa wateja katika miji ya Mariakani.